Halo. Dani. Nakwambia jamaa mko wapi? Jamaa mmepotea, twendeni Nairobi tukamwibie Sonko. Sonko ana mapeni madola mabilioni yako nayo kwa nyumba yake. Acheni kuibia watu mtaani jamaa, acheni kumtapigwa bure mshipe na polisi na sasa mwibia watu wa mtaani, kwani twendeni Nairobi tukamwibie Sonko ako na mahela. Mimi kwanza bezio nimepata form, naona hapa Kibokoni, nimeenda kwa mganga mwingine akaniambia hapa Kibokoni kuna pango hapa Kibokoni. Tukaingia na hilo pango la Kibokoni, tuatokea kwenye nyumba ya Sonko kwa chini, tuibezo pesa, tutoke Nairobi, tuje mpaka Kibokoni, tutoke tuingie mtaani fresh. Nakwambia tuingie nu mchongo jamaa, tokeni chukua rende lote la mateja huko wa wapi wapi, twende Nairobi tukamwibie Sonko. Faster jamaa, twende tukamwibie. Mimi kwanza bezio nimepata form, naona hapa Kibokoni, nimeenda kwa mganga mwingine akaniambia hapa Kibokoni kuna pango hapa Kibokoni. Tukaingia na hilo pango la Kibokoni, tuatokea kwenye nyumba ya Sonko kwa chini, tuibezo pesa, tutoke Nairobi, tuje mpaka Kibokoni, tutoke tuingie mtaani fresh. Nakwambia tuingie nu mchongo jamaa, tokeni chukua rende lote la mateja huko wa wapi wapi, twende Nairobi tukamwibie Sonko. Faster jamaa, twende tukamwibie.